Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Leo tuna topic inasema wapi uanzie unapoona umeitwa na Mungu ili umtumikie. Huenda umeitwa kama nabii, huenda umeitwa kama mtume, huenda umeitwa kama mwinjilisti, huenda umeitwa kama mchungaji, huenda umeitwa kama mwalimu. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 11, maandiko yanasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Lakini mstari wa 12 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Lakini pia tukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28, maandiko yanasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Mstari wa 29 anasema je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Mstari wa 30 anasema wote wana karama ya kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? Lakini mstari wa 31 anasema takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nitaonesha njia iliyo bora. Na njia iliyo bora aliyoitangaza Bwana Yesu ni upendo. Kwa hiyo uanzie wapi unapokuwa umeitwa na Mungu? Cha kwanza, tengeneza moyo wako uwe ni moyo wa upendo. Hicho ni kitu cha kwanza. Yaani maisha yako yafanye kuwa ni ya upendo. Kwa kuwa mwepesi wa kusamehe, kuachilia, kubariki wanaokulani, kuombea wanaokuudhi, na kuwa mwema na kuwa mwenye huruma. Lakini cha pili, omba Mungu akupake mafuta kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu. Uombe, mwambie msihi karama za Roho Mtakatifu ziingie ndani yako, ufunuo wa Roho Mtakatifu ingie ndani yako, matunda ya Roho Mtakatifu ingie ndani yako. Lakini yote kwa yote tunaona Bwana Yesu anaonesha kitu cha ajabu kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Maandiko yanasema lakini mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote, Samaria na hata misho ya dunia. Lakini pia tunaona Yesu mwenyewe alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, ndipo akapata ujasiri wa kwenda kuhubiri Injili. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38 anakuambia habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huku akitenda kazi njema, kuponya wote walioonewa na ibilisi, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili ambacho lazima ukijue, ukifahamu, ukitambue. Kwa kwanza ujue kwamba wewe umeitwa kama nani. Cha pili, umsihi Roho Mtakatifu, umsihi Mungu akupake mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu ili upate ujasiri na uweza wa kuhubiri Injili. Cha tatu, unachotakiwa kufanya ni kuanzia pale ulipo. Roho Mtakatifu anapokwisha kuruhusu, anzia pale ulipo kwa kuhudumia wale kulingana na platform aliyoitengeneza. Lakini cha 4 ni kujitenga na watu au vitu ambavyo Mungu amekuonya. Roho Mtakatifu kuna watu atakuonya, kuna madhabahu atakuonya, kuna watumishi atakuonya, kuna vitu mbalimbali atakuonya. Kwa hiyo msikilize. Kuna tabia atakuonya, kwa hiyo msikilize na zifanyie kazi. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia, nataka nikusomee Yeremia uone jinsi ili uwe kinywa cha Mungu. Mungu anasema nini? Ukisoma Yeremia sura ile ya 15 mstari kuanzia ule wa 19 mpaka ule mstari wa 21, nataka nikusomee uone ili kama unataka kumtumikia Mungu. Anasema kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo nami nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu,
nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu. Nao watakurudia wewe, bali wewe hutawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana mimi nitakuwa pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wa wao wenye kutisha. Kwa hiyo ili uwe kinywa cha Mungu ni kujitenga na vitu, watu na mazingira yasiyo sahihi. Hata hilo jambo amelizungumzia pia kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza, sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15. Lakini pia ni lazima ujue kwenye maisha ya huduma kuna vita, hususan ni maadui. Wanaweza kuwa ni na familia au ni watu wa karibu. Kwa hiyo ujitenge nao, na Mungu wala anaokuonya, hata kama ni ndugu zako, hata kama ni watu wa karibu. Kwa hiyo Mungu akishakuonya, kwa sababu ukizidi kuwaweka kwenye maisha yako, utazidi kujifungia baraka na utazidi kuruhusu roho chafu zidi kukushambulia, na mizimu kukushambulia, na mashetani kukushambulia. Lakini kitu cha 4 unachotakiwa kufanya ni kuvunja roho za ukoo, na hiyo ni kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ukifanya, kujitenga na roho za ukoo upande wa baba yako na mama yako hadi kizazi cha 4, na kutembea katika usafi na utakatifu. Lakini cha 5, jitahidi kusoma neno sana na kuzidi kumsihi Roho Mtakatifu akuongoze. Cha 6, jitahidi kwenye maombi, kufunga na kukesha. Lakini saa 7, jitahidi kujitoa kwa yatima na wajane na wahitaji na watu wenye shida mbalimbali, ili uzidi kutengeneza nguvu rohoni, kwa sababu maandiko yanasema mtu anayetoa ndiye anayepokea. Kwa hiyo unapotoa ukawasaidia wahitaji, kwanza unatimiza neno hili. Yakobo 1:27 anakuambia dini safi sio nataka ni kuacha dhambi na kuwasaidia wahitaji. Lakini pia unatimiza neno hili kwamba baba yetu au Mungu wetu ni baba wa yatima na mume wa wajane. Kwa hiyo unatimiza jambo hilo. Kwa hiyo haya ni mambo baadhi ambayo unatakiwa uyafanye immediately, na unapoona umeitwa usiache kuwahudumia wale ambao Mungu anawaleta kwenye maisha yako. Huenda Mungu anaanza kukufunulia watu wa kuwaombea, basi anza kuwaombea. Unaweza kuwaombea moja kwa moja, au wengine unaweza kuwaingiza kwenye maombi yako. Unaweza kuanza kuombea kanisa, unaweza kuanza kuombea watoto, unaweza kuombea watu wenye shida mbalimbali, ili roho wa Mungu asambae. Kumbuka, tunapokuwa ni waombaji, ina maana kwenye ulimwengu wa roho yetu inaweza kutumika. Kumbuka, mtumishi yeyote anaanza kuwa na neema ya uombaji. Kwa hiyo ni lazima umombe Mungu akupe nguvu ya maombi, nguvu ya kusoma neno, na vita kubwa huwa inatokea hapo. Unashangaa umeitwa, vita inakushambulia, mashambulizi yanazidi kuwa mengi, lakini nguvu ya kuomba inapotea, nguvu ya kufunga inapotea, nguvu ya kusoma neno inapotea. Unakuta adui anaanza kushinda rohoni. Kwa hiyo unapozingatia kwamba umeitwa, zingatia haya niliyokufundisha, na kwa hakika utaanza kuona Mungu akitenda jambo kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.